ولدتك أمك يا ابن آدم باكيا والناس حولك يضحكون سرورا. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدًا عبده ورسوله. إن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدى محمد صلى الله عليه وسلم. قال تعالى بعد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتون إلا وأنتم مسلمون. وقال أيضا: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تسألون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. وقال تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. صدق الله العظيم. إخوة الأعزاء، دوغزانغوني وإسلام، بعدكم شكور من يعزموه سبحانه وتعالى نكم صليا متمويت محمد صلى الله عليه وسلم. دوغو سانغوني كتابو تشا منيزي مونغو نديو مازونغومزو ياليو كوا بورا ناوونغوفو ليو كوا مزوري نيوونغوفو متمويت محمد صلى الله عليه وسلم. اليو بوتيزا منيزي مونغو هانا وكم مونغوزا ناديو مونغوزا منيزي مونغو هانا وكم بوتيزا. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake kitukufu: la in shakartum la azidanakum wa la in kafartum in adhabi la shadid. Enyi ndugu zangu, anatuambia Mwenyezi Mungu katika kitabu chake kitukufu: ikiwa mtanishukuru nitakuzidishieni, na ikiwa mtakufuru basi adhabu yangu iliyokuwa adhabu yangu ni kali kwenu. Mwenyezi Mungu amezungumza
katika aya hii akianzia na lam sharti, na jibu la aya hii likaja katika jibu shartia, yani ni shuruti, anashurutisha Mwenyezi Mungu ili neema zake tuweze kumshukuru kwa hayo. Ndugu zanguni, hakuna neema kubwa Mwenyezi Mungu katupa zaidi ya neema ya kuwa Waislamu, kuwa na udugu wa Uislamu. Ndugu zanguni, watu wa mkoa wa Chibitoki, wilaya ya Rugombo, nasimama kwanza baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu, thuma nikushukuruni sana ndugu zanguni. Nilipokuwa na lazo hospitalini, nyote mlisimama kama mtu mmoja, kama ndugu yenu, mkaniombea dua kila siku. Ripoti hizo nilizipata, na niliporejea nyumbani, mlikuja kwa wingi kunilaki, bila kujali misukosuko ya njiani, bila kujali matatizo ya kiuchumi. Yote haya hamkujali kabisa kabisa. Mlipofika katika uwanja kumsubiri, mlipata pia misukosuko ndugu zanguni. Mwingine mkakimbizwa, mkarejea hamkuniona. Nikabakia katika nafsi yangu na deni. Mtawalipa nini? Mtawapa kitu gani ndugu zangu wa Chibitoke? Nikasema kikubwa ni kuja kuwaoneni ili niwafahamisheni kwamba wema wenu na utambua na uthamini, na ninakushukureni kwa mara nyingine tena. Ndugu zangu, mimi sina la kuwalipa. Mtalolipa ni shukurani na kumwomba Mwenyezi Mungu akulipeni maradufu kwa yale yote mlioyatenda kwa ajili yangu na roho ya ukarimu mlionyesha kwangu mimi. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man lam yashkuru nasa lam yashkuru Allah. Mtu hataweza kuwashukuru bani adamu wenzake anayowaona, basi hata Mwenyezi Mungu mtu huyo hawezi kumshukuru. Na mimi naomba nisiwezi kuwa mwizi wa fadhila. Wanasema Waswahili, asiye shukuru ni mwizi wa fadhila. Lazima nitambue, nithamini upendo wenu kwangu mimi. Ndugu zanguni, nakuomba kwanza radhi kwa ile misukosuko mlioipata siku niliyokuja. Mwenyezi Mungu ndio mlipaji. Masafa mlichukua kuja kunipokea ilikuwa ni marefu, lakini mkawa ni watulivu, na mimi leo narudia kuja kuwaoneni na kuwashukuru, na daima kutabakia niko na nyinyi kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu. Baada ya kushukuru, na kuombeni ndugu zangu mnikubalie nizungumzie juu ya umoja, juu ya mshikamano, juu ya upendo kwa sisi Waislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani tukufu, katika sura Al-Imran aya ya 103 kama nitakuwa sijasahau, anasema Mwenyezi Mungu, wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu wa kunamatallahi alaykum idh kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum fasbahtum bi ni'mati ikhwana. Al-aya anasema Mwenyezi Mungu, shikamaneni, fungamaneni na kamba ya Mwenyezi Mungu nyinyi nyote, wala msifarikiane, muwe kitu kimoja. Kwa nini aya hii iliyoteremka Yathriba iliwateremkia masahaba zama hizo ikawa ni aya inayozungumzia wakati ule, wakati ujao na wakati utaokuja mpaka milele? Aya hii ni haya muhimu sana katika jamii ya wanadamu na hususan Waislamu. Ndugu zangu Waislamu, zama za jahiliya kabla Uislamu ujaja, Waislamu walikuwa, Waarabu walikuwa na kabila mbili kubwa. Moja inaitwa Al-Aus na nyingine inaitwa Al-Khazraj. Watu hao katika utamaduni huo wa jahiliya, kila aliyokuwa na nguvu alimdhalilisha asiyokuwa na nguvu. Kila aliyokuwa na uwezo
alimnyanyasa masikini. Kabila lililokuwa na nguvu ndio liliongoza likatawala. Na mambo ya kende yanabadilika mara baada ya nyingine, mara baada ya nyingine. Hadi ulipokuja Uislamu, haya mambo ya jahiliya ukapiga vita mambo ya ukabila. Ukasema ukabila ni mbaya. Ukabila ni kama ukoma. Ukabila unaambukia. Lakini Uislamu mwenye kusema la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah, huyo ni nduguye Muislamu. Bila kutaka kujua kabila lake, bila kutaka kujua ukoo wake, bila kutaka kujua mkoa wake, lakini wote wanakutania katika kalima tauhid la ilaha illa Allah. Mwenyezi Mungu ni kusema dini ya Mwenyezi Mungu, shikamaneni na dini ya Mwenyezi Mungu, shikamaneni na kitabu cha Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu wa Uislamu, Uislamu umekuja kuvuta ule utamaduni wote wa kijinga wa kijahilia. Na hili ndilo mlionyesha mimi nilipokuwa mgonjwa. Ndugu zangu wa Uislamu, anasema Mwenyezi Mungu katika kitabu chake kitukufu, وَعَطِي اللَّهَ وَرَسُولَهُ وَلَا تَنَزَعُوا فَتَفْشَلُوا وَتَذْهَبُ رِيحُكُمْ وَاصْبِرْ إِنَّ اللَّهَ مَعَ الصَّابِرِينَ. Anatufunza Mwenyezi Mungu, yani tumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake sallallahu alayhi wasallam, wala tusigombane gombane, wala tusitofautiani tofautiani, zitakuja sisi aibu zetu kudhihirika, tutazidi kuwa wanyonge, tutazidi kuwa madhaifu. Na kama tulikuta ni madhaifu katika nchi tuliokuwa wachache, basi udhaifu wetu utakuwa ni maradufu. Lazima ndugu zanguni tukumbuke kwamba nguvu zetu, himaya yetu ni mshikamano wetu kama Uislamu, ni umoja wetu kama Uislamu, ili tusiji tukakurupuke tu katika kutofautiana kwa maslahi madogo. Maslahi iliyokuwa makubwa ni maslahi ya mshikamano, ni maslahi ya kusahau tofauti, ili tuweze kushikamana sote katika kamba ya Mwenyezi Mungu. Na tusubiri, hakika subira huleta heri. Subira ni muhimu katika maisha ya mwanadamu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa amekaa na masahaba, Surat al-Asr ikateremka. Mwenyezi Mungu alianza kuwapa kwa kiapo cha wao, wao al-qasam, wao ya kuwapa, wallahi inna al-insana lafi khusr, hakika wanadamu wamo katika hasara. Masahaba waliposikia hivyo, machozi yakaanza kuwaporomoka, wakalia, wakatetemeka. Kwa nini Mwenyezi Mungu anaanza aya hii na kukemea kosa gani tumefanya ya Allah? Wote wakali kwenye msukosuko, kuogopa. Ona imani ya watu. Ila pale aya ilikuja kupambanua, ila ladina, ila wale walioamini, waamilu saliha, wakashauriana, wakahusiana katika mambo mema, watawasau bilhaq, watawasau bisabr. Hapa ndio nataka kuzungumzia hili neno na kuambia Waislamu, msitofautiane, msubiri. Sasa usubiri unavuta heri, yani uvumilivu. Hili neno la falsafa kwa mlinukuu wakaanisha tolerance kwa sasa. Kuvumiliana. Kuvumiliana ni katika misingi ya jamii kuishi pamoja. Sio aliyokutia kofi utamtia makofi 10 wakati una nguvu. Wakati utakuwa mzee na atasema cha njilipize, alinibabua makofi niko mtoto na mimi nimbabue zaidi. Tutafika wapi ndugu zangu wa Islam? Imam Shafi neno la mwisho katika hii surati Wasl alinifasiri katika vipengele vile na kwenda haraka haraka. Cha kwanza alisema kuvumilia katika kufanya mema, nayo ni magumu kuendelea nayo kuyafanya. Kuvumilia kuacha mabaya
nayo ni magumu kuyaacha. Kuvumilia misukosuko ya dunia nayo ni migumu kuivumilia, kuisubiria. Uyo wakati ya misukosuko ya mitatu hii ndio mtu unapima kiwango cha imani yako. Ila ladhina amanu, hapa hivi katika mimi kuwa muumini mwaminifu muislamu mzuri nimeweza kusubiri. La mwisho katika subira alizungumzia Imam Shafii ni kuvumilia kujilipiza, ndio neno tolerance linafanya kazi hapa. Kuvumilia kujilipiza. Qur'ani ni mfumo mzima wa maisha. Yote unayoyataka yote utayakuta ukifanya utafiti katika kitabu kitukufu cha Mwenyezi Mungu. Mtu aliyokudhulumu wakati uko dhaifu, yeye kuwa mzee na una uwezo wa kuweza kujilipiza, unamwambia mimi ninakusamehe. Hilo ni zaidi na ni bora ni kumlipiza kuliko kumsakata makofi. Dhamiri yake, conscience yake itamtumika na ataanza kujutia ule wakati na atarejea kwa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, kuwa waumini lazima tujue haya mambo manne, tuyazingatie ya uvumilivu, ya tolerance. Watu wengine wanasahau. Mtume katika hija yake, hija ya kuaga, moja ya vipengele aliyozungumzia Mtume alisema, fala tarja'u ba'di kufran yudribu ba'dukum riqab ba'd, katika khutba yake al-wada, al-wada, katika khutba yake ya kuaga, katika khutba yake ya mwisho. Hapo Mtume alikuwa akizungumza, huku Umar ibn Khattab machozi yanamtoka, analia sana, anasikitika sana. Mtume aliwaambia Waislamu, msirejee tena katika mila, katika tabia, katika utamaduni wa kijahilia wa kijinga. Kati yenu mnakatana vichwa kwa panga, mnauana kati yenu. Msirudi kamwe katika tabia kama hiyo. Watu wanajua kuwa mtu jikumua na panga au na risasi. Kuna aina nyingi za kumua mtu, kumfanyia mtu fitna, hasa wakati unaona hataweza kujiokoa na fitna hiyo ni kumua. Mungu anasema alfitna ashaddu min alqatl, fitna inashinda kuua. Ukiwa unamua mtu mmoja, ukizagaza fitna katika jamii, unawaua watu wote. Katika familia unawaua watu wote. Unafanya ujanja, lakini ujanja una kipimo chake. Ni mbio za sakafuni uishe ukingoni. Waislamu lazima turudie nyuma, tujiulize katika Uislamu wetu tumefanya jambo gani la maana. Katika Uislamu wetu kitu gani tumefanya cha kuendeleza Uislamu wetu? Katika maisha yetu sisi tumechuma nini kwa ajili ya Mwenyezi Mungu? Ndugu zangu, kutoa sadaka si fedha tu, kutoa sadaka si mali tu, kutoa sadaka si uwezo wa vitu. Mwenyezi Mungu ameturahisishia mpaka masikini. Mtume anasema ana uwezo wa kutoa sadaka. Hauna mali, hauna kitu, hauna uwezo, ukitoa maneno mazuri ni sadaka. Kauli maarufu sadaka. Mtume anatufunza, ukimwambia mwenzako neno zuri la kumridhisha, neno la kupendeza kwa hikma na mambo ile yaliyokuwa mazuri, unapata sawabu za sawasawa mwenye mtu ametoa sadaka. Mungu anasema katika surati al-Baqara aya ya 260 kama sisahau, mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habba anbatat sab'a sanabil wa fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Wao ni kisi Mwenyezi Mungu anapendelea, anawapenda Uislamu, anapenda viumbe vyake. Anasema Mwenyezi Mungu, mwenye kutoa sadaka punje moja ya ngano au ya mchele au ya pesa au ya jambo lolote, moja ni kama atapata thawabu mara 700 mara 2.
Anasema mfano wa watu wanatoa punje moja, wanatoa sadaka moja, ni mfano wa mtu anayepanda punje moja, katika kila punje moja anapata mashuke saba, na katika kila shuke saba anapata punje 100. Kwa hivyo kijumlisha linakuwa punje ngapi? 107. Wakalima maarufu sana. Na wakati kamwambia mwenzako neno nzuri, basi thawabu zake ni maradufu, napata thawabu ya saba. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Anakujibu wewe uliotangulia, unapata thawabu za sada. Lakini mwenye atayo zungumza maneno yasiyokuwa na nafasi yake, basi milango yake ya moto fanaudhubilani dhalika ikwasi. Anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, man kana yu'min billahi wal yawmil akhir faliyakul khairan au liyahmut. Mwenye kuamini Mwenyezi Mungu na siku ya kiyama, hazungumze maneno mazuri au anyamaze. Muislamu hauruhusiwi kusema maneno ya kashfa, maneno ya matusi, maneno yasiyopendeza, ni mabaya, hasa ya uchonganishi. Mtume anasema la yadkhulul jannata ma'hum. Mtu na mimi hatuingia peponi. Hapana, pepo kwatu ana harufu ya pepo haipati. Kwa hivyo ni kujiepusha na madhambi, nafikiri ni madogo madogo, kumbe ni makubwa makubwa. Jambo lingine linalosababisha mtu mpaka kufika kuzungumza maneno mabaya na kuleta mfarakano katika jamii ni moyo wake kwanza. Unaweza ukaswali, ukawa umefanya vitendo vizuri. Mtume aliwaambia masahaba, mnaweza kuniulisha nani mufilisi? Akasema mufilisi wote tunamfahamu. Mtu aliyofilisika maana yake, mnaweza mkaniambia nani mtu aliyofilisika? Wakasema ni rahisi. Mtu aliyofilisika kumjua ni rahisi sana. Ni mtu aliyokuwa na mali, mali zikamwishia. Wote kwa wamejibu kwa fakiri wamepatia. Mtume akawaambia hapana. Mufilisi, mtu aliyofilisika yule anakuja siku ya kiyama, thawabu zake alikuwa mswalihi na mzuri, anafunga funga nzuri, anatoa zaka nzuri, anatoa sadaka nzuri, anahiji vizuri. Mtu kama huyo, kumbe huyo alikuwa anapeleleza maneno, anachonganisha watu, ni mlaghai. Inakuja siku ya kiyama, mtu watu anamshahidia ni mtu mwema, wanakuja malaika anamwambia alikuwa mtu mwema. Ndiyo, alimchonganisha fulani, alimtukana fulani, alimteta fulani, mazuri yake yote anachukuliwa, yote, anajikuta hana kitu na anaingia mtoni. Mwenyezi Mungu akuepushe katika watu kama hao. Anaendelea Mtume anasema, yaqul al-hasad fa inna al-hasad taakulu al-hasanat kama taakulu naru al-khatar. Jihadharini sana na husda, roho za husda, roho za korosho, za nongwa, ni roho mbaya. Zinafanya mema yenu yote yaniwe kama moto unavyokula kuni. Mwenyezi Mungu akuepushe na watu hawa. Anaendelea Mtume anatufunza akisema, wala tahasadu, wala tanajashu, wala tabaghadu, wala tadabaru. Anaambia ustaz, msihusudiane, wala msifanyiani ubaya, wala msifanyiani ujanja. Ndugu zanguni, tuepukane na kila jambo lolote lile linaweza kuleta mfarakano kati ya Waislamu. Kama pana mtu anaweza akateleza, si vibaya kuteleza. Vibaya ni kubaki unagarangara katika maisha mwanadamu. Kila mwanadamu huwa anateleza, akiteleza anarejea kwa Mola wake. Na yale madhambi yote yanakoshwa, yanakuwa ni thawabu. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kullu bani adam khata wa ghayru khata'in tawabin. Kila mwanadamu yoyote ana mapungufu, kila mwanadamu yote anakosa. Mzuri ni yule aliyokosa akarejea kwa Mwenyezi Mungu, akaomba toba, Mwenyezi Mungu anamsamehe. Mwenyezi Mungu ni mkarimu. Anasema Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, ila man taba wa amana wa amila amala salaha
فأولئك يبادر الله سيئاتهم وكان الله غفورا رحيما. إلى wale waliotubu wakaomba msamaha wakaomba maghfira, Mwenyezi Mungu anawasamehe madhambi yao watu kama hao. Sababu ya aya hii kuteremka ilikuwa siku moja katika zama za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, bali Yathriba alikuwa na mtoto wa ammi yake anaitwa Ikrima bin Abi Jahal. Huyo Ikrima ni katika watu walimpiga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika Jabal Uhud mpaka jino la mtume likavunjika, lakini alikuwa amekimbilia Habasha zama hizo baada ya Uislamu kupata nuru. Huyo mtu mke wake akaslimu akawa Muislamu. Aliporejea na masahaba Yathriba akapata taarifa kwamba mume wake amerejea Maka na mume wake anataka kumrejea. Njiani ule mtu akamwambia mke wake, tufanye tendo la ndoa. Akamwambia, kala, haitowezekana, sababu wewe na mimi tuna imani tofauti. Ule mtoto wa Ikrima aliporejea na kufika kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatoa shahada. Baada ya kutoa shahada, masahaba hawakusahau kile tendo lake, akawa wanamkejeli wanamkumbusha. Mtume kuyasikia akakaa mwenye ghadhabu, akawaambia, hapana, mtu akitubu akija katika Uislamu madhambi yake yote anasamehewa, anakuwa kama vile amezaliwa upya. Kwa hivyo wale walitaka kumkumbusha Ikrima bin Abu Jahal ikawa ni kikomo. Hii ni dalili ya kwamba yale makosa uliyoyakosa wakati wa jahiliya, ukiomba toba Mwenyezi Mungu anageuka. Aqulu qawli hadha wastaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barir karim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون. ولقد فتن الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين. الآية أنا سمع من يسمون سبحانه وتعالى بعد ألف لام ميم واتوا وتذاني كوانبا بعد يقسيمة ميميني hawatapewa misukosuko, hawatasumbuliwa, hawatapewa tabu. Hapana, watu hata wakisema wameamini, wamekuwa Waislamu, usifikiri maisha yanakuwa shwari moja kwa moja. Kabla yetu pana umma ilikuja, ilipewa misukosuko, ilipewa mitihani, ilijaribiwa. Mwenyezi Mungu anayafanya hayo ili awatambulishe walioamini na watambulishe wale walio waongo. Na sisi Mwenyezi Mungu atujalie kwamba imani zetu ni thabiti, na sisi tuko katika imani thabiti, wala hata tukipewa msukosuko na mitihani tunasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hiyo msukosuko na mitihani inatoka kwa Mwenyezi Mungu, na sisi ni wa Mwenyezi Mungu, na tutarejea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, maisha ya mwanadamu ni jambo muhimu, ni jambo litukufu. Mtu ana haki ya kuchezea maisha mwanadamu, kumkatia mwenziwe maisha yake. Ukifanya hivyo na kumelaaniwa na dunia, umelaaniwa na Mwenyezi Mungu, umelaaniwa na kila kiumbe chote. Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, wa min ajli dhalika katabna ala bani Israila man qatala nafsa bighairi nafsin au fasadin fil ardi kaanama katala nasa jamia al-aya. Anaambia katika Bani Israili zama hizo, mwenye kumua mtu mmoja katika ardhi hii au anafanya ufisadi katika ardhi hii, ni mfano wa kuua watu wote walioko katika ardhi madhambi yake. Na mwenye kumpa uhai maisha mtu yuko katika matatizo, yuko katika sakaratul maut, Mwenyezi Mungu akamsababishia kupitia mkono wako akapata afueni, akapata uhai, ni kama umeponya watu wote wa ulimwengu. Ndugu zangu, pana mambo ya kuchezea na mangine sio ya kuchezea. Leo viashiria vyote vinaonesha yale alikuwa akizungumzia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa akhir zamani,
kwamba tuko katika akhiri zamani hii. Moja wapo ya viashiria katika akhiri zamani alisema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallu ala Rasulillah. Anasema mtume mwenye kunisaidia mara moja Mwenyezi Mungu anamsaidia mara kumi. Ni sababu zilizokuaje hizo? Anasema mtume sallallahu alaihi wasallam, sayati zamana la kaum la yadri al-qatil limadha qatala wala yadri al-maqtul limadha qutila. Zitakuja zama za akhir zamani mushoni mushoni wa dunia, mtu atamuua mtu hajui kwa nini amemuua, na ule atayeuawa ukimuuliza kwa nini umeuawa hajui, inakuwa jambo saka moto tu, maparaganyiko kamili katika jamii. Na bahati mbaya unaona katika ulimwengu wa Kiislamu watu wanateleza katika mambo kama hayo katika jamii zetu. Tutaomba watu wote, mtu asimshawishi mtu kwa hali na mali yoyote ile kwamba unaweza ukatoa roho ya mtu kwa njia moja au nyingine. Unaweza kusema si mimi nimetumia mpanga, lakini umetumia njama. Si mimi nimefanya hivi, lakini ulishiriki. Man nasema mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, man da ila dhalala kana law akhi mislu athamihim wa man tabahu la yukif min athamihim shay'an. Anasema mtume mwenye kuashiria, mwenye kuonyesha, mwenye kuchangia, mtu akifanya vibaya wewe umemuonesha wala umeshiriki, basi dhambi zako na za ule sawa kwa sawa. Utamfichama mwanadamu, lakini huwezi kumfichama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, usifikiri kumuua katika jamii makosa ni kumuua Muislamu. Hata asiyekuwa Muislamu kimuua kwa maonevu, dhambi zake ni kama vile umeua watu wote. Hauna haki, Mungu anakuambia kutoa roho ya mtu. Hii ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Usijipi kazi sio kwa yako. Mwenyezi Mungu ndio mwenye kazi ya kutoa uhai na kuuchukua. Mwenyezi Mungu katumba sote na katukanya mambo fulani fulani. Moja wapo ya mambo yanaleta uhasama ni tofauti tofauti zoko na misingi. Huyu anasema mimi ndio bora. Huyu anasema mimi ndio zaidi. Huyu anasema mimi ndio mjuzi. Huyu anasema mimi ndio tajiri. Huyu anasema kabila yangu ni hivi. Huyu anasema kabila yake ni vile. Huyu anasema dini yangu ya nguvu. Huyu anasema ya kwangu bora. Mnaanza choko choko mpaka mnafikia kumwaya damu. Na ukisha mwaya damu, huwezi kuizoa wala ukamrudishia mtu maisha yake. Pana mambo ya kuchetea mfano wa yai. Ukilivunja huwezi kulitengeneza tena ukalirejesha. Hiyo kazi anayo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mungu wakati mekusharepa katika suratul Hujurat anasema, ya ayuhan nas inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qabaila litarafu inna akramakum inda Allah. Anasema Mwenyezi Mungu kwa kufanya wida wito, enyi watu, hakusema enyi muumini au enyi muslim. Alisema enyi watu, watu wote kwa jumla. Hakika tumekumbeni kutoka kwa baba mmoja Adam na mama mmoja Hawa, tukafanya makabila na ukoo. Si kwa lingine lolote, ni juu ya kujuana tu, kufahamiana tu. Aliyekuwa mbora kwenu sio juu ya kabila lake, sio juu ya rangi yake, sio juu ya mali yake, sio juu ya nguvu zake, ni juu ya kumcha Mwenyezi Mungu. Huyu ndiye ana daraja kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie tu katika watu kama hao. Amen. Ndugu zangu, hakuna faida, hakuna ujanja wowote ya kusema mtu ana haki ya kukata maisha ya mwingine. Ikawa kupitia siasa, ikawa kupitia dini, ikawa kupitia maarifa yako ya ujanja tunafanya ule, maisha ya mwanadamu tuyaheshimie. Maisha ya mwanadamu katika akhiri zamani itakuwa ni kitu rahisi. Hata jana utachukua unaweza kumuia mtu, na ndio wanatumia sumu, wanatumia chuki, wanatumia maneno machafu. Pana magonjwa presha, mtu ana presha unamwambia maneno mabaya, unamfanyia njama ili ashtuke roho afe. Umemuua wewe. Watu kama hao ni maadu wallahu adu wa rasul. Mtu anaingia kuwagawa Waislam anasema hao ni wa chama hiki na hao ni wa chama kile. Mnaanza uhasama kati yenu, alafu kila mmoja anasema mimi nafanya jihad. Unafanya jihadi kwa mambo ya kipuuzi ya kidunia.
Mungu anatuambia inna alhayatu dunya lahun wa laibun wa inna dara alakhirah la hiya alhayawan law kanu ya'lamun. Hakika maisha ya duniani upuuzi na mchezo, maisha ya kesho akhera ndio maisha ya kubakia daima. Watu wanaandika, watu wananijia, utauawa shekhe, utakufa shekhe. Anayeua ni Mungu. Anayeua ni Mwenyezi Mungu. Siku ikifika haina dawa. Wala mkisikia nimekufa kwa njia au nyingine, msitaki kujilipiza. Unasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Huo ndio Uislamu. Ndugu zangu Waislamu. Ya ayyuhalladhina amanu إن جاءكم فاسق بنباء فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة أنا سيدي مليو أميني أيني وإسلام أكي كجيني نمتو نمانينو نمتو أسيو أمينيكا نمانينو أكي بوزي وونغو وونغو أنزيني كوبرليز هاي مانينو ميا تنبوزي ميا فينيو تفيتي وطوشا إلي مسيدي مكامدورو نمتو باداي مكاجوتا kwa kitendo mlichokifanya cha kumdhuru. Unaweza kumsababishia mengi. Huyo ni mtu alikuwa ni muhimu katika jamii. Baada ya kuondoka unasema Allah nimejiua mwenyewe, nimejiumiza. Lakini hutoweza kumrudisha kisha kuliko. Ndugu zangu wa Islam. Maisha mwanadamu ya kila mwanadamu ni mfano wa mawingu ya mvua. Mawingu ya mvua ambayo yote mnayajua yana aina mbili, lakini yote yana lengo moja, ni kunyesha mvua. Na mvua inakuja kwa aina mbili, lakini mvua hiyo inaitwa mvua tu, ni maji yanatoka juu yanateremka chini. Mawingu hayo, pana mawingu yanakuja kuleta mazao mazuri ya mimea ya mashamba. Hata kabla watu wajaanza kulima, yalikuwa yanawatengenezea watu matunda na vyakula watu wanakula. Watu wananemeka na mvua wanafurahi sana. Hiyo inaitwa, yanaitwa mawingu mazuri, yameleta mvua nzuri. Mwanadamu taka usitaki utatoka siku moja. Lakini wewe utakuwa umenifaa jamii yako, au umetoka tu kama vile mtu kirambarara amepita tu. Dunia ni kuwasili na kuondoka. Maisha mwanadamu hayako stable. Pana kupanda na kuteremka. Pana kupanda na kuteremka. Pana kupanda na kuteremka. Maisha yalikuwa bora ni yale ya kati kwa kati. Mengi ya kati kwa kati. Ndugu zangu wa Islam. Nashukuru na sisi tuweza kuendelea sana. Lakini insha Allah nafikiri nitakuwa nimezungumza mmeyapokea vizuri. Alhamdulillah Rabbil Alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wa la udwana ila lil zalimin. Amma ba'd. Ikhwatul Islam. إن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه تشريفا وتعظيما. قال تعالى إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وأرضى اللهم عن خلفاء الأربعة أبي بكر الصديق وعمر وعثمان وعلي وعلى الصحابة أجمعين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين فأقم الصلاة. إمام واجب لي الإمام أبو حنيفة. الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن Thank you.
kama nono.